bado tupo katika kata ya Kiburugwa ambapo mahafa makubwa ya mvua iloanza kunyesha majira saa 12 ya asubuhi mpaka saa 5 ya asubuhi, lakini mahafa makubwa kama mnavyoona nyuma ya bwana aliyosimama mbele ya kamera yangu, vyumba vinne vyote vimekatika, na huyo aliyosimama mbele ya hii kamera yangu ndio muasilika wa mahafa hayo. Karibu ndugu na pore kwa mahafa makubwa yaliyokukuta. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Humphrey Sailege Atansio. Mimi ni kama msimamizi, lakini mwenye nyumba mwenyewe yuko Singida. Naam, ilikuwaje mpaka nyumba hii ikadondoka upande wote wa nyuma? Na je, kulikuwa na watu wanaishi katika vyumba hivi ama vilikuwa havipo na watu? Mvua ilianza majira kama saa 2 tu. Kila mtu alikuwa katika vyumba vyake. Sasa baada muda mfupi wapangaji wangu wakaja kunigongea kwamba nyumba inadondoka. Na vyumba vyote ninavyoona hivi vyote vina wapangaji. Karibia wapangaji wote vitu vyao vyote vimeondoka. Ila anachoomba tu kwamba serikali watengeneze mitaro. Tatizo ni mitaro. Kwa sababu maji yote yanatoka za Kiemu, maji yote yanatoka Kizuiani yanaingia sehemu moja. Kwa hiyo tunachoomba serikali watengeneze mitaro. Sawa eh? Kuna huu mtaro mkubwa huu unataka tangu mwaka 2012. Tumomba serikali lakini adiliwa mla kichoto alichofanya. Kwa tunachomba serikali kwamba watengenezee mtaro ili kuzuia kwamba tusafirike na maafa ambayo tulipata. Ni hasara kubwa nimepata, wapangaji karibu wangu wote wanne wenye kwenye walikuwa na TV zao vyote vimeondoka. Wanaponyema changikiwa na shindwa jinsi kwa sababu kodi washalipa miezi mitatu, wapo na shindwa sasa nitawahifadhi wapi hao wapangaji wangu. Unachomba kwamba serikali watangalie kwa jicho la tatu jinsi gani ambao wanaweza wakaturekebishia hii mitaro ili kuzuia maji. Yes, I see the name. Maafa ni makubwa, vitu baadhi ya vitu vimeondoka, vingine vimepata. Kama nini na nini kichoondoka? Ni vingi, siwezi kutaja. Huwezi kutaja? Tumetoa baadhi, nguo nguo ndio tumepata, lakini vingi vimeondoka. Okay, lakini nasikia kwamba ulikuwa unafuga mbuzi, majirani zako walikuwa wanasema hivyo. Vipi mifugo hii ulikuwa unakaa naye katika nyumba hili iloanguka ama ulikuwa umewatengenezea banda pembeni? Walikuwa kwenye nyumba chao. Wao wamenusulika ama wamekwenda na maji? Wamenusulika. Ah, sawa. Kwa hiyo sasa makazi ya sasa yatakuwa wapi? Je, mlikuwa mna mji mwingine au mnategemea serikali wape hifadhi kwa muda? Hatuna mji bado. Nategemea serikali kutusaidie kwa sasa. Tutajua cha kufanya. Okay. Naam, huyo ni mwasilika wa mafuriko ama mahafa haya ya mvua ilionyesha hii leo kuanzia majira ya saa 12 mpaka saa 4 saa 5 ya asubuhi. Kama unavyoona yuko mbele ya mabaki ya nyumba yake. Hii inasikitisha, lakini ndio mipango yake Mwenyezi Mungu, haina makosa. Mungu yeye ndio ametuumba na Mungu yeye ndio anatupa mitihani.